So hello good people, let me hope you are okay. So basically kwenye mentorship program yetu tuliishia kwenye eneo la training na tulikuwa tunazungumzia PST triangle ambayo ina vipengele vitatu. PST triangle ina product, service pamoja na training. Sasa the nobles wao tayari wameshafika kwenye training, wameshajifunza how to create a product, namna gani ya kumarket ile product, lakini pia wameshajifunza kwenye upande wa services na namna ya kufanya service iwe branded, how to market and how to sell a service. So tulikuwa tumefika kwenye kipengele cha training, na kwenye upande wa training tulisema hivi kwamba chochote ambacho unakijua wewe, competences zako kwa maana ya knowledge, skills and abilities, unaweza ukamfundisha mtu mwingine na huyu mtu mwingine akakulipa. That is where training comes in, kufundisha watu wengine, kwa sababu hicho unachokijua, it can be a service for you. Yani unaweza ukakitumia kama service, na unaweza ukafanya training ukawafundisha watu wengi. And nilitoa mfano wangu mimi kama trainer, mimi kama mwalimu. So kitu ambacho mimi nilikifanya ni kwamba najua kufundisha, lakini nilikuwa mwalimu by profession until 2016 nilivyobadilika kuwa mwalimu kibiashara. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Ukiwa mwalimu by profession, maana yake umeajiriwa, utaenda kwenye ajira yako, mwisho wa mwezi utalipwa, and that's it. Unafundisha, una client mmoja tu, and that's it. Someone who is a teacher by profession, who is a doctor by profession, daktari kitaaluma, ataajiriwa hospitali, mwisho wa mwezi ndo atalipwa, na akijiongeza anaweza akatafuta ajira nyingine, au anaweza akatafuta part time job sehemu nyingine. Lakini daktari kibiashara anaweza akafungua hospitali yake. Mfano mimi kama mwalimu nilivogeuka kuwa mwalimu kibiashara, unaweza ukaona hizi services nyingi ambazo nimeanza kuzitoa tofauti na mwalimu kitaaluma. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa nikiwa mwalimu kitaaluma, mimi na client mmoja ambaye ni shule ambaye ilikuwa imeniajiri. Nilivotoka kwenye kuwa mwalimu kitaaluma nikaja kuwa mwalimu kibiashara, nafanya corporate trainings, nafanya keynote speaking, naitwa kwenye makongamano, nazungumza, nafundisha, nafanya event organizing, nafanya mentorship ya one-on-one, group mentorship, organization mentorship, nafanya mpaka family mentorship, nafanya book writing and editing. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu kibiashara nimejipambanua kivingine zaidi, yani nimetengeneza sources nyingi sana za kutumia skills zangu, abilities zangu pamoja na knowledge nilionayo. Nafanya sports personality development kwa sababu na mimi nimekuwa mwanamichezo, nimecheza mpira. So naweza nikawafundisha wanamichezo kuhusu personal development, kuhusu habits na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu kitaaluma na mwalimu kibiashara, hawa ni watu wawili tofauti. Now ili uweze kubadilisha knowledge yako, uweze kuwafundisha watu, wewe jiulize kitu gani ambacho mimi nakijua, what do I know, ambacho nina experience nacho, nina knowledge ya kutosha, nina ufahamu. Kama una ufahamu wa digital marketing, unaweza ukawa consultant au unaweza ukawa trainer kwenye digital marketing. Kama una knowledge ya events, unaweza ukawa event planner, unaweza ukaanzisha makongamano, unaweza ukafanya group events. Kama una skills za kufundisha, unaweza ukawa corporate trainer,
unaweza ukafungua learning center, unaweza ukafanya online courses. Ni vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya, lakini hiyo yote inatokana na nini? Na knowledge ulionayo. Kwa mfano, tunawajua wana michezo wengi ambao walikuwa wanacheza mchezo fulani and then baadaye walivyostaafu wakawa makocha au wakawa trainers. Kwa sababu gani? Kile kitu wanakijua. Kwa mfano, kuna wachezaji wa mpira ambao tunawajua, Zinedine Zidane, tunajua kina Samuel Eto'o, lakini hata Arnold Schwarzenegger kwenye mchezo wa kubeba vyuma, bodybuilding, na yeye alikuwa na train watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kile unachokijua wewe unaweza ukawafundisha watu wengine. Sasa mtu anaweza akajiuliza, nini ambacho naweza nikafundisha? Everything. Chochote ambacho unakijua unaweza ukafundisha, kuanzia kwenye event organizing, bodybuilding, cleaning, cooking, software developing, public speaking. Hata kama unajua hesabu, arithmetic, kuna mtu mwingine unaweza kumfundisha. Even riding, horse riding, kufundisha watu namna ya kuendesha baiskeli. Wengine wanafundisha hata watu sex knowledge, bakery, healthy lifestyle, storytelling, writing, goal setting, mpaka kung fu. Unaweza ukawa sensei wa kung fu, skating, yoga, video editing. A lot. You can teach a lot. Ni wewe kuamua tu kwamba nimeamua kufundisha hiki, and then unaanza kukusanya knowledge zaidi, kwa sababu ili mtu aweze kukulipa lazima upangilie kozi yako vizuri. So sisi kwenye taasisi yetu ya Road to Success kuna training ambayo tunaifanya inaitwa TOT, Training of Trainers. Wewe kama unajua una knowledge, una abilities, una experience kwenye eneo fulani, unaweza ukajiunga na hiyo program and then ukafundishwa mbinu ambazo unaweza ukazitumia katika kufundisha kitu ambacho unataka kufundisha. Kama ni kufundisha etiquette, kufundisha table manners, kufundisha music au nutrition, chochote ambacho utachagua kufundisha, sisi tutakupa zile mbinu ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kufundisha watu wengine. Lakini kwenye maeneo ambayo unaweza ukafundisha, unaweza ukasema sasa maeneo gani nichague? Unaweza ukafundisha kwenye maeneo ya kujitambua, personal development, goal setting, masuala ya time management, emotional intelligence, confidence, building self awareness, public speaking na presentation. Unaweza ukaingia mpaka kwenye financial literacy, kama wewe unajua masuala ya kufundisha kwenye masuala ya fedha, personal branding, money management. Haya yote, hiyo ni eneo la kwanza la personal development. Eneo la pili ni professional or workplace skills, communication, interpersonal skills, customer service excellence, teamwork, collaboration, work ethics na maeneo kama hayo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika kwenye professional setting au kwenye eneo la kazi, eneo la ajira, maofisini, au kwenye biashara. Unaweza ukafundisha hivyo vitu. Lakini eneo lingine ni kwenye upande wa entrepreneurship na biashara, namna ya kuanzisha biashara. Kuna maeneo mengi sana kuhusu biashara ambayo unaweza ukayafundisha. Yani kuanzia kwenye namna ya kuanzisha biashara, maeneo yote ambayo unaweza ukayazungumzia kwenye kukuza biashara, marketing na sales strategies, innovation na creativity. Haya yote yapo kwenye upande wa biashara. Kama umewahi kufanya biashara, hii itakuwa rahisi sana kwako. Lakini pia kwenye eneo lingine ni eneo la education and youth focus, eneo la vijana, career planning, employability skills. Vijana wengi wanatoka form 4 au form 6, hawajui wachague kozi gani. Unaweza ukawasaidia katika kuwaelekeza kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanya wakienda chuo na mambo kama hayo. Digital literacy, sasa hivi watu wanataka kujifunza masuala ya AI. Kwa hiyo haya yote unaweza ukafundisha. Emotional and social skills for students, hayo ni maeneo, na life skills nyingine unaweza ukafundisha. Na eneo lingine ni eneo la organization and community development, namna ya kujenga culture, change management, strategic planning, coaching and mentorship. Mimi ni coach, mimi ni mentor,
na wafundisha watu wengine kuwa mentors and coaching, masuala ya community leadership, social impact. There is a lot that you can teach kwenye maeneo haya yote ambayo tumeyazungumza, na hata kuna mengine ambayo wewe mwenyewe unaweza ukafundisha kulingana na skills ulizonazo, kulingana na education knowledge ulionayo, kulingana na abilities ulizonazo. Wewe unaweza ukafundisha watu wengine namna ya kufanya hicho wewe unakifanya. Sasa mtu anaweza akahofia kwamba atatengeneza competitors. No, that's not true. I'm telling you, the market is too big. Ukisema kwamba unaogopa kumfundisha mtu mwingine public speaking kwa sababu wewe ni public speaker, anaweza akachukua nafasi yako, no, you are unique. Kwa hiyo wewe unachoweza kufanya ni kwamba you can teach other people, let them pay you for teaching them. They have a unique talent or a unique taste in the market, na wewe una mbinu zako, una njia zako ambazo unaweza ukazitumia. So public speakers wako wengi, trainers wako wengi, madaktari wako wengi, lakini kila mmoja ana uniqueness yake. Kwa hiyo don't fear to teach other people. This is another way of making money kutokana na kile ambacho wewe unakijua. Umekusanya hayo maarifa kwa muda mrefu, you can earn from hayo maarifa. Otherwise unaweza ukajifunza zaidi kutokana na program zetu ambazo tunazitoa pamoja na mentorship programs. Unaweza ukacheck account yetu ya Road to Success TZ, au unaweza ukaingia kwenye Instagram kwenye account yangu binafsi ya Rodrick Nabe. Unaweza ukajifunza pia kutokana na WhatsApp groups ambazo tunazo. And as all, nawaambiaga watu kwamba mafanikio ni mchakato, so you have to grow through the mchakato ambao unaupitia. Unaweza pia ukatembelea website ya www.roadtosuccess.or.tz, lakini pia tuna event inayokuja, Tanzania Business Forum. Nenda kwenye account ya Tanzania Business Forum Instagram na utapata information nyingi sana. Otherwise, I wish you all the best, and as always, success is a process. Be blessed.